Sasa. What's up, ladies and gentlemen? It's your boy, the Mix Excellency, DJ Melops. And your boy, Arnold the Rose, Manita Rastaflani. Before to introduce whom, say mungina jatu seme, welcome back to another episode of... The Bar! Yoni intro kali sana, manze. But anyway, on set, bro, namse mungina tofauti. Yeah. This is the Barcodes, manze. The Barcodes with Phillip Muigai today. Leo ni a new guest, manze. Pigeni yo kelele. Hapo sawa. Na vile mnajua backwards zio ndani, just having random conversations. Tukicheza ka game hapa mbele yenu, tutawa explain ya kwa wale ambao wajui hizi blocks ni nini, tutawa explain ya ni nini but in a few. But anyway, umezoa blocks kuna sawa umeshtuka blocks. Si nini? Bani blocks. Rectangular blocks. Uko tu sawa ulikuwa sawa. Yo. But before tuendele tuanze game manze, if you haven't subscribed before tuanze anything manze, guza hiyo link hapo chini. It's a red button imeandikwa subscribe, subscribe hapo chini. Kama uja watch zile videos zingine, hata before uanze kuwatch, enda watch zile zingine. Alafu sasa urudi watch manze, make sure to leave a thumbs up hapo nini share, ambia wase wengine kadhaa. Andika ma comments hapo chini tutazisoma man. But anyway, Arnold, should we introduce your guest wetu? So our guest today is a businessman. Lakini kuna politician juu unakaa anaweza kuapia politician unza passport mazee ushaanza na matusi. So this is a good friend of ours, his name is Phillip Muigai. Acha tu aseme tu my name is Phillip Muigai, alafu tuendele na story. Tuendele na story, si ndio? Amu Ajibran ndio nataka kitaka kusema yeye ni daktari, pastor, lawyer, pilot. But then ni pilot ndawaambia mbona yani. My name is Phillip Muigai. You can follow me as I follow Jesus. That's it. Sasa sisi wengine tutasema you can follow us on Instagram as you follow him as he follows you. It's a win-win for everybody. Yeah, it's a win-win for everybody. Yeah. So today we're going to have a conversation about different things, but ideally about one specific thing. Yeah. Which is... Manze, wase single car, sisi sijui taidabaje manze. Yani, life before and after... quarantine in between kuna marriage hapo. So we picture your life inakaaje? Yeah. Before, after, hapo katikati kuna pandemic, hakuna marriage alafu pandemic, lakini si pandemic ya marriage, ni pandemic ya dunia mzima, pandemic ya COVID. Yeah. So that's what I'm going to talk about. Mbele yetu hiki tunaitwanga jenga. So what you do simply you remove one block, put it on top. And then the next person does remove another block and aeka. What I need to block, sindio? Yeah, ni block. Hey. Ideally, the loser will cause the tower to topple over. Hey, tower. Topple, samani. Topple. Topple. Leo kizungu leo umeipiga. Si toppling. Toppling, sindio? Sasa. Wala sana wananijua, I went to Brook House. Some of you guys, we went to school together, you know me. For the guys who I went to funky with in Alliance, you know me, you know English, not... Brook House katwekera. Yo Brook House yake kwa po katwekera. Kama unajua katwekera ni wapi unajua. Hata Biblia nasema haters gonna hate. Biblia gani? Si tuendelee tuna history. Acha kudanganya wafuasi. Hudu wale wanasema anga ati Biblia inasema God helps those who help themselves. God helps us all, sindio? So you Philip ndo guest hapa, I think tutam grant the honors. Wewe anza fungua ukurasa wa hii kitu. Okay. Tukikuuliza question moja safi sana. So who is Phillip Muigai? First of all, thank you so much for having me here. Yeah, man. I'm a big fan of your show, so I'm happy to be here. Yeah. It's a pleasure. Kabisa, man. So mimi ndo naanza nitoe yote. Tu yote random. Yote tu. Ukituambia wewe. Kuna rules lakini usitoe ya juu. Ya kuna pale utaiweka. Changer na ya katikati. Lakini ikinilemea sitachukua tu hiyo. Eh. Na ikinilemea ni 100. Ni 100. Yeah, so you can choose both hands. Okay, so andoi. Okay. All right. Si hapo ndo hapo. Hapo iko tu sawa. Hai. So Phillip Muigai, well, I'm a husband to one. soon to be a father when the time comes. I love Lord Jesus. I think your church established. Yeah. Nah, my mission in life is to make the workplace a better place for people to want to go to work. Na jua sasa uenda tu job juu ni lazima uende job ndo upate do ndo ufanye zile vitu unataka kufanya. But si kila mtu anapenda job yake. So that's my mission in life. Mm-hmm. So sasa inasomea HR during this COVID season. Mm-hmm. Na disomesha HR kiasi.
deep stuff. I don't know what to say. But I'm surprised leo hujatuambia. So my mission in life is to... Sinajua kuna kakitu fulani hapo. Kuna uzito fulani kwa mkono ya left. Oh, yeah. Tumengoja mwambia. Yeah, my mission in life is to... Some of the things that I want to achieve. You know, when the Lord blesses you. That's a good achievement. Stuff. I think most of us wenanga... Job na sema mimi nataka to get done and get through done and then ni focus ya focus manze. Focus sahi si hata ku enjoy job ni ku survive exactly and then ni focus ya saying unataka ulipe chuo ulipe nini but si u enjoy kitu na do so hata hapo nimepata shift mental digital shift yes yeah oh who's next Arnold karibu hapa na kituambia moja mbili ah mimi si unajua ngoja kia ni ngori bana zinafuata zote ukitoa moja ngoja tu kiasi na hii game ni ya nani aje bro ni nikaa kuna atulia tungeipa kama futa hapo katikati ni slide tu ndio hiyo finally kama niambia mimi ndo nitapata yede finally so Filippo nikikilia ngai hapa juu focus yetu leo ni kuongelea relationship tukaa hizo marriages mazuri. So then to answer the most basic question. So how did you meet your wife? So we were childhood friends. Mapero alikuwa na Diana, tulikuwa tunaishi in the same community, tulikuwa tunaishi Nakuru. Wasa wa Nax, it's the place to be. You still live in Nakuru? Eh, maze. In fact, nikiritaa. Nax Vegas. Ningependa kwenda huko. Okay. So tulizaliwa the same hospital, War Memorial, huko Nakuru. Si tulishoiwa. So tuli grow up tu tukijuana. Lakini hatukua tunajua hapa ndo tutaenda marriage. So tulikuwa in touch, primo tulikuwa in touch. High school tuli lose touch kiasi juu mimi nilienda shule Uganda. Alafu nikarudi uni, hatukupatana sana hadi huko mwisho juu nilikuwa chuo na sister yake. Nilikuwa uni na sister yake ndo nilikuwa na keep tabs on how is your sister doing. But the very first time tulikutana tulikuwa watoi. So siwezi jua, siwezi kumbuka juu nilikuwa mtoi, but tulikuwa watoi. So unaweza sema this was a match made in heaven. Wasa wengi wamesema hivyo. But this match mimi nasema niwe kujichagulia, si ndio? Si tumepatiwa free will. Yeah. So kwa la same kwa hapo nje na mko na assembly grown nao na mnacheza. Dim your headlights. Ako tu around. Ako tu around. Ako within. So dim two headlights zako. Ay. Ni mimi? Anyway. Eh, anyway. So now, Philip. Sema. I have another question. Is process ya marriage ulifikaje ndo ukasema man? Now, but how long did you guys date for in the first place? Eh. I think best ni kumuuliza juu hizi numbers na dates na periods na times. But anyway, tuone nilimwa scout August 13, 2022. Alafu nikamu engage October 2019. Watu wako na vision. Alafu sasa tukaoana March 2020. Chapeni hesabu. 2 years tumefunga hii story. Hata si ni less than 2 years, one and something. Ukuwa na focus majama. Hiyo ndo moral of the story. Watu basi tuko focused. But do you think the father tulikuwa mmjua before ilifanya vitu zikakuwa rahisi ama that very true, very very true. You know, na philosophy sema kuna lazima to date for this number of years. Ndio before ati mjuane nini. I think the fact namjua, najua vile aliraisiwa when nilikuwa hapo. So hatukuwa tunatafuta kujuana juu tulikuwa tunashajua so it made things much easier. So would you recommend or so juani kwanza? Eh, lazima. Au. Eh. Wewe unajua umeuliza hiyo swali nikapata flashback za mastery mob sana. Lazima ujuane na mtu unaoa. Juu hiyo ni commitment ya life. For real, it's a life commitment. Hata miss kwa najua, unajua ukipanga wedo tu uko hapo ukisema I want my wedding to look like this. I want to make sure she gets what she wants. Ni nini? After the wedding, life commitment. Lazima ujue ule mtu unaenda kukua. Big deal. Great insights, manzi. Ano usihepe. Ilikuwa na nini, Arnold? Mimi. Hebu tuambie kitu ukitoa kuchomua kama block. So, Philip. Sema.
So when you are young, you know, to commit, especially to marriage. Juu ukienda kumari mse, kuna mtu mmoja anafanyika. Bro, kuna dowry pale, kuna sijui introduction, kuna sijui ni kwa wajaka lazima you must drive in, unajua you must roll in. Kuna hiyo aspect pia lazima uende kati ya hiyo family nyingine. Lazima usikatie tu dem peke yake, kaka kuna ma siblings wakati hadi wote waingie box yako ndio sasa useme haya. Lazima hiyo process yote ni stress manzi. So maboy wengi usema, "Hey, hii story ni lazima nioe ama tuishi tu na yeye kwa keje tu story ishe." So what do you think about that? Me, I think vile nilirezwa up, everything must happen in the light. Mm-hmm. Sa culture yangu vile tunasemaga, kila kitu inafanyike during the day. Mm. Hakuna vitu zifanyike usiku. Mm. So lazima ujionyeshe, lazima ujulikane, lazima watu wako wajulikane kwa hiyo boma. So easy process, I think zinasaidia sana. Mm. Ukiona Kenya has lower divorce rates than many other countries, especially Western. Ni juu si bado tuko na culture yetu. So hizi maprocess tunaweza kuwa tukidharau, ziusaidia sana. Mimi niliingia nikisema, "Hey, hizi vitu ni lazima juu ya story ya do." Dari mazesi kuwa naona vile nitalipa dari. Hiyo inasumbua nga vijana wengi. Haifiki unahesabu ya wallet, ya mfuko, kwa kiatu, so kwa bank. Una kila kitu na haifiki. Wow. But ukijipeleka umejionyesha, hata waseme namba gani, so long as umekamna community yako, watasema yenyewe huyu mse ni mtu serious, at least tumeona hiyo. So hata ku okay, kuna wale watakuchapa na numbers na figures fulani shangaini aje, lakini ukipeleka spokesman poa, si unaona, na spokesman ako kwa hiyo community, utameki utakam through. So una advice ma vijana manzi, ukipata ule mdem na ngangane. Ngangana, it's worth it. Ngangana till the end. But it's worth it. Do you think some of these processes inaonga stressful? Zio kwa stressful. I mean kuna ni zile tu zenye watu unaona yenyewe hata tu ni heri tu niache ende tu home ni nunue nyanya na na mbuzi tatu ni kule tu home ni niache na hii stress ya kuoa juu sasa zingine. I think I have so many of my friends wenye hawajaoa sahi because wakifikiria tu hiyo story ya inaitwaje dowry, kuenda my introduction, as in kwanza kuna events kama tatu za kuenda, sio uende introduction, ukuje upige rura show, ukuje upige wedo, unashanga hey, hii yote ni mimi, hii do yote. So kuna wasi wengi back out sana kwa sababu wana hii process ni fiezani. Unacheki kile hatujui ni hiyo process yote, kuna wasi wanaenda na wewe. Ukiamua utafanya utachapa hiyo process solo, hata irituhusu wewe, but kau na jo kuna wasee kuna mnapelekana nice. Kuna familia, kuna rene, kuna mabeshte, mnapelekana pole pole hadi mget to the end. Ukienda solo hizi hautaweza make. So but usiwahi ogopa kitu hujaifanya. Unacheki you so, quote you quote never fear what you've never done. Usichukue story usichukue story mseu kidhani ni story yako. Yeah. Waenda ujaribu kuwa na story yako alafu ndo come to think of it is very right, as in hizi story zote za fear guys take from other people's experiences. Hapa nakuja nasema wow, mimi pia naenda kupitia the same exact thing. Yeah. But anyway, yeah, good point. Aya, tuende kazi. Umse alikuwa anajaribu hadi kutoa na hivi bana. Spider-Man. Wena ni noma aje. Azitoki bana. It's about to top on. Anyway, saa umepata ile mzuri. Sindu nenda kuteseka. Aya, saa. Anyway. Saa, saa. So, Philip, I think kitu ingine pia stress wasi sana ni what do you call it? Ni the process of getting married ni nini, kwanza kupanga wedo. I'm very sure your process ya doa show ilikuwa ndefu, but maybe I don't need to explain ya process yako ya ku introduction in a nutshell. How was it? How did you find it before tu ndata kwa wedo? Nilikuwa nimeruka hata your process. So well, these days, okay, zamani mimi nilikuwa najua, zamani wasi walikuwa na enda tu kwa beshte yako nasema hey, sumsaidia kupanga wedo. Alafu mnaenda mnachukua ma nguni ya za rice manini, mnapanga tu wetu na mabeshte yako. But these days kuna ama professionals, kuna nini. So mimi
kuna msene za recommend sana anaitwa Kimari mwenye alitusaidia kutoka the very beginning. Mm-hmm. Tulikutana naye akatupatia EXL form flani iko na kila kitu ndani kutoka botai yenye utavaa hadi rent ya 3 months after. Serious? After wedo. So kila kitu amekupangia kila kitu vizuri sana. So mimi niliopt kwenda na professional. Mse mwenye anajua kile anadu, mse mwenye amefanya mawedo mob. So hiyo ndo tuliamua mimi na moyo hiyo ndo path tutachukua. Juu sisi wote wawili tulikuwa job. So tukianza kudanganyana ati tutakuwa na time ya kupanga kila kitu. Kidogo is a problem. Kuachia committee. That's another thing pia. Hiyo mtaachia committee like 2 weeks towards the wedding. Planning ni wewe na mtu wako. Mta plan kutoka mwanzo hadi 2 weeks before ndo mnaanza saa ku delegate. Nimefika hapa na caterer, nimefika hapa na mse wa deco ni nini ndo saa wachukue ndo wewe sasa uanze ku focus. I think that is something big one, that's a new thing. You mean other than wase wengi ubaden committee kukari kila kitu so yeah. from the get go ile time umeengage mde mshambia sasa basi nimeengage. So kuna wase wengi wache hii stress na bibi wase wengine, so kitu me mention hapa ni Nao ndo wale wase na kusho watakupeleka ndo siende solo.